Deixa que era. Ama di namna ikawa ngamzio nao mwonyesho kanali huu liwafikio siku shuhi na majana matano na miongo mitano na ngadaru lanzi Rais Mzaman Ahmed Abdullah Muhammad Sambi yare wa macheka na shiku di isha Asuman Azali bali nano wana nyawenji wena Abdullah Hassan Dr. Salami kauli huu wa Komoro hujimli fuharma sin sana tazonti wa tamani wa mbedwa mwezi mgawa tole dhali mwikawa ya rengensi hatu macheka siba ya hifadhi Rais Mzaman Ahmed Abdullah Hussein kwa nikauri ya jimura wengi mwezi mga jalebi wa inu iwani nasu manazali na shekuli shahahi maritole Naye sanya nasita kwa na hanyo ndio yesu adibu de kesi rebala dua sanya dua soma sura yasin na shingo kwa da be dua lazima kama mtafanya dua uzurisho muahe ukikaribu na njongo ile kambani ile aifanya ndio wale kabli parwana kesi kama wale da kama manadema sanya fikira ya mbali Nihanyi ya mbali, huku yuke kakamu ushawa. Ah, dina mna ramani sani wame nukana, ama dina mnijijuwa wa Komoro, hoji mdifuwaini mba nukawudu wa jumrao, bada rimonesha nukana leo, wafikiyo mahamine, zonsi huushuhi na majana matanu, na mingu mitanu, na nadaru, Ramzi Ahmed Abdullah Muhammad Sambi, ya tirilu wa shivani, haurambi ukana ramzilu siku ya renga ya baziwa, na shiku ndisha suma nazali nana wananya wenji penda wada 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 sari Thank you.
Thank you.
Allahumma
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إليك نشكو ضعف قوتي وقلة حيلتنا وتوانا عن الناس يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربنا إلى من تكلنا إلى عدونا تجهمنا أو إلى قريب ملكته أمرنا إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي لكن عافيتك أوسع لنا بنور وجهك الذي أشرقت له ظلما وصلح علينا أمر الدنيا والآخرة أوصل بنا أو يحل بنا سببك لك العقبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربي إني مغلوب فانتصر يا رب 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 السلام صلى الله عليه وسلم
Amen.
Sa
700 personnes. Comor, Reyoulaya, Koumé, Harmam Jimoja, Kino Kafala Hekomor. Wakatikao, Wanama Mlo Komor, Namda Bueno, Garami Waka Yangasi, 860 000 habitants. Gassi 359 000, Rasakaratim 400 000 votants. Basinam Drabue, Yaukaya, Gamre Jay, Sisingari Aminio, Edemana Rakauli Lavan, Gari Aminio Kaya, Arraiz Ahmed Abdallah Mohamed Sami, Gufani Siwam Tihan Limnezim. Nano wa hafa na wao ndo na wao ilazimwa kwa ndio ndio hafu
na utekeleze ukana zelo mzimu zirole sama manji zirole sama stajabu ukana si uzo ya hawe kama kama ya hatu uzo ya ukana ndu mfanyi waduwa ya hafa chao kamdra keshibani ya mbele waduwa zoti nongo ikawo aliparo ziwana leudu handa wa ima ngaruwana uzinji hali ya ukana wafanyishi hazinji au wafanyishi hao zinji takriban nga sinama hamu maamfu kana Ranzie 2016 a fait qu'on ait un peu de colonel Azali. Il y a un peu de temps. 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 Il y a Chari jangari somao. Nazi mbi hawezi nisikiti chao. Nebakara ni kwa msomo ikawo. Si msomo wa lazimu. Mna msomo wa nungo ya nungombi. Autobi ya zapeo. Zoti wati msomo wa msumisa wangu. Bandi ya yabu. Barumane sukari ya limu tukiwanza ni behe. Risala. Maksusu. Ya usu lima shababi. Na lima shababi wa shangiria. Au walu harumaye yezi. Ya endesawe ardi ya kumwana ya bahana. Yezi ya azali ya sumani. Mwambia ukana, alumuradi mduna duenda nukawuha, mduna duenda nueshelea, manabano angazijia ukawuruma ukana, harie mfale o, tide mfama o. Na harie ya wimuwa mienga, ujogi mwamanziwa. Hali ya ukana, tika utahani tekeleza risala inu maksusu, niambie, demwana maksusu, wa hira isi uloku madaba ha, manara isazali, na fatihu, na lukumani mana wao di mashababi sababu nungozo cha di mashababi walungo rongozai mawaziri ni raisi wahe wao wanduaji sasa wahe njimesi ngasi mashababi garuona uzi mawaziri wa ramu nisi hatu bandi ya wuzi wanda jini pehe risala leo ya husu ye mashababi bandi ya wei mashababi wao tijuhanza kike warengela ipi mana ezajiri leo maudu nesu kwa ujiri ya mduaji nani wakati ujao insha Allah ta'ala wassalamu alaikum marhaba marhaba مرحبا مرحبا نقول لك بانك تختار معي يدوان شنو ما فاتو بصوا Je suis un peu plus de temps.
wenge ba kimyezi mungu kujo liba kujo rijaliye duainu ikimo fakaneti mezi mungu ya jaliye idali mosuma nazale duainu imbanyuwe zilera sosiashi dene shekulisha hezi barakaza mungu na mtume zimbanyuwe zimisekwe na keneti akaya sahla bizo akumor atam pakadabu faruk wa abudu alias la fond du pays nanzina humore artuna na hamwa katwa satana inshallah taala wa ila likad.